ifanye clarification kidogo kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwa social media juu ya mabishano yangu na Governor Sonko wa Nairobi. Na ukweli wa mambo ni kwamba ile mzozo ulitokea baada ya sisi kudai pesa ambao tunadai Governor Sonko, ambao ametumia kwa hiyo hoteli zaidi ya 1400. Na unajua Sonko anakujanga na convoy ya askari kama 20 na magari mengine, kama magari nakuja na jaza hapa inakuwa hakuna nafasi ya raia. Na wanakuja wanaitisha kitu, wanakula mabills, makuku, manyama, mapombe. Then wakati mwingine wanakaa mpaka saa zingine. Then wakati wanakimbizwa kulipa bill, wakati wanaondoka, unakuwa uwezi kumguza. Askari wazaa kuzuia wasichana wa kazi ama vijana wa kazi, na wanainuka wanaenda. Na sisi tumevumilia siku mingi, na ile kitu nataka kuambia Sonko, this is a family business. Hapa ndio tunalisha watoto wetu. Hapa sio business ambayo tuna mimi nimemjua nikiwa nimejenga hiyo hoteli. Kwa hivyo ile kitu nataka ni tuheshimiane na yeye. Na maneno ya matusi. Mimi sio wala natusi mawaziri wake. Mimi ni Kalembe Ndile. Nimekuwa councillor. Nimekuwa chairman wa Makueni County Council. Nimekuwa mbunge. Nimekuwa assistant minister wa Ministry of Tourism and Wildlife. Tena in charge of wildlife. Na saa hii mimi sio kiwango ya kuja, sisi ni wazee saa hii mahali tumefikia. Mtu akuje sio amepata kakiti inaitwa governor. Mimi nilikuwa nikiwa chairman wa Makueni County Council. Niliact kama speaker na kama governor. Kwa sababu wakati huo kulikuwa hakukuwa assembly. Mimi ndio nilikuwa nawapea nafasi ya kuongea. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema hapa ni kuheshimiana. Kwa sababu kuna pia tinga zangu. Kila mtu anajua hapa nilitengeneza na tinga. Nilinua tinga na deni, hata sasa inalipa deni. Hiyo tinga imechimba kwake hata wakati wa mazishi ya babake. Ni tinga yangu ilikuwa inatengeneza kila kitu huko. Na kijana wangu ndio operator, hata sio mtu mwingine wa kuuliza maswali. Hata nikwambia operator alienda hapana. Wakati wa mazishi ya babake tukatengeneza kwake. Wakati hata wa ukumbusho tinga ilikuwa pale, tukamfanyia landscaping kwa hii mua yote. Na saa hii vile tunavyosema, hiyo tinga yangu KHMA 487G bado inafanya kwake pale Portland, inachimba silanga pale. Kwa hivyo wakati anasema ni mambo mengi, kwa sababu amezoea, na mimi si mtu wa kupigana na watu. Mimi si waziri wake, yeye hajaniandika. Kwa hivyo hiyo matusi yote ametoa na vitisho. Nataka kuclarify niseme, mimi wakati alinitishia kwamba sio atanivunja mguu, atavamia hoteli yangu, nilienda Machakos police station na nika report. Nimeripoti under OB 77/9/7/2020. Na hii barua wakaniandikia, wakaniambia kesi yako na Sonko ni nzito, tupeleke kwa DCI. Na nimeenda kwa DCI, nimeandikisha ripoti. Matokeo ya hiyo ripoti, wacha DCI afanye kazi yake. Na kama Sonko ni mwanaume anasema ana uwezo wa kukanyangia hizo vitu, hiyo my investigation, kwa sababu pale kuna matusi. Na siku hizi kwa matusi kutumia mtu matusi kwa SMS ama kuongea, mimi najua katika sheria za Kenya kuna kifungo hiyo matusi. Kwa hivyo mimi sitaki kuingilia hiyo, nataka kusema DCI afanye kazi yake. Na hiyo ndio clarification nataka kusema. Na niseme hiyo kuniambia ati nikufe akanizike kama mama yangu ama baba yangu, ndio Sonko ametengeza mabasi ya kubeba mili aende akazike. Lakini nimhakikishie yeye pia amebeba uhai. Bado hiyo maroli yake ikimaliza kubeba watu ikazike, bado itambeba tena tukamzike pia. Kwa hivyo sio yeye ati ni special. Yeye ana kibali ya kuishi hapa. Hapa ni Mungu anatukalisha hapa. Hapa watu wakiwa na askari 10, Gaddafi alikuwa na askari wangapi? Alikuwa na pistol ya gold. Lakini mwisho nilimuona akijificha chini ya caravan. Na alikuwa ni one of the strong men of Africa. So, who is Sonko kuja kusema ati yeye ndiye anabeba uhai wa watu? Kama Gaddafi alienda, Sonko ni nani? Nashukuru Uhuru, kwanza ndio nimeanza kuona mwangaza. Kumbe Uhuru aliona huyu mtu hawezi, ni sarakasi anafanya.
na ndio akalete badi. Kwa hivyo sisi tunasema ni vizuri kuwe na utaratibu. Uwezi kuwa wewe ndio password ya kila kitu. Hata utaratibu wa kazi inakuwa hakuna. Kwa hivyo hii maneno ananiambia sijui nini na nini ametuma mazungumzo yangu na Ngilu anatuma kule. Hiyo pia nataka kulali kwa niseme wakati tulikuwa na yeye Ngilu akanipigia simu. Kachukua simu. Anaambia buweka sauti, kaweka sauti na asikize kwa sababu ni kiongozi. Kwa sababu tulikuwa naongea mambo ya ukambani. Leo ni kumbe sikuja naye ameweka hiyo matepu yake. Hizi zingine zote amesambaza huko akilitusi hata ana haya. Kwa hivyo sisi hatuogopi mtu yote na tunasema hatutaki kuongea mambo ambayo ya DCI, hiyo ni mambo ambayo wanafaa achunguze ili atue chukuliwe. Kwa hivyo sheria IG governor, sheria ya Kenya, na hakuna mkubwa na mwingine. Mimi naona serikali inatambua. Juzi tulikuwa naye Voi akishtakiwa, yeye ni kama mimi, nilikuwa na makosa utashtakiwa. Kwa hivyo asikuwe ni yeye kila kitu ati tunamuogopa. Hapana, hatuogopi mtu yote na situtishe, na sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu. In fact mimi nasemanga hata hizi magari unaonanga hapa barabarani unaanza endesha gari usiku ujui nyingine na kanyanga wapi. Ni Mungu tu. Ni Mungu anatufanya tufike mahali tunaenda. Sio wewe ni dereva, ati wewe ni dereva mashuhuri. Hapana, ni Mungu. Kwa hivyo sisi tunaweka Mungu mbele, na mimi tunasema Songo lazima alipe pesa yetu ya hotel. Hizo zingine za Nairobi County hizo ni zake. Hata kaa kwa kiti siku zote. Kuna wengine pia watalipa, hata wakinabadi nasikia wanalipa. So na hiyo kusema ati nimemtumia majina ati alipe, hapana. Nataka kusema kama Kalembe vile watu walikuwa nasema, Kalembe unajua wewe ni rafiki wa Songo, si utusaidie hii, sisi hatulipi. Kwa sababu ukiwa umedai Nairobi County 1800 milioni mbili ulipi, zinalizopangwa zile kubwa kubwa, zile kubwa kubwa, wale watu wadogo wale tunateteanga walipi. So watu wako na haki, wakiona mimi rafiki yako, wana haki ya kuja kuniambia, Kalembe tusaidie tulipo, tusaidie hii tusukumie. Na mimi hakuna kitu nasukuma, ile kitu nafanyanga ni kumtumia message. Hawa wanadai wasaidie, na kuwasaidia ni achunguze kama hizo madeni za ukweli alipe, kwa sababu ni watu wadogo wananikujia. Na mimi siwezi kuweza kuhudumia mtu kwa sababu atamwambia mimi siko bunge. Hapana, nikuwa rafiki na wewe, lazima nikwambie yule mambo yanaendelea. Na niseme hivi kwa Songo, nadhani kwa maoni yangu Songo ni kama tube ya gari. Na kama kuna mtu alikuwa anabaki akiwekelea kiraka ndio iwache kutoboka, ni Kalembe vile. Na mimi nimewaachilia. Wacha tairi iende bila tube. Kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa pale kama wazee, tunawaambia hii si nzuri. Mimi mbeleni nilimkataza kupigana na Guyo. Nimwambia msipigane. Mkipigana mtapigana na mwisho itakuwa mzuri. Iliendaje? Ilienda yeye kushikwa Voi analia kama mtoto. Na ilikuwa ni vita nini? Wote walienda kujigamba kwa radio, kwa TV, ati huyu mende wa matopeni, naye mende wa matopeni anakuja kusema gavana mdani huyu. So wakapeana, wakatoa kila kitu. Na ndio sababu naona wako na makesi. Mimi sina kesi yote nilaiwa na mtu. Mimi nilikuwa chama ni wa Magoni County Council kwa miaka mitano, sikushtakiwa na sikuiba kitu ya mtu. Kwa hivyo kuniita mwizi, hiyo ni kuniharibia jina, na hiyo tukutakutana kotini. Nimeagiza maloya yangu. Kuna wale wanajitolea, wanajua Kalembe ni mtoto wa Skota na ana pesa, wamejitolea karibu maloya 10. Tutakutana nao kotini. Tutamshtakia defamation, tutamdai. Kwa sababu yeye si hawezi kuwa above the law. Gaddafi alijiita King of Kings. King of Kings is a name reserved for God. Hakuna mwingine ambao ni Mungu wa miungu, ni Mungu peke yake. Wakati Gaddafi alijiita Mungu wa miungu, hako wapi sasa hivi? I want to remind them, Songo, hii magari yako unabebanga maiti, siku moja atakubeba. Usione kama wewe ni special. Wale wametengeneza mamochari, kwanza wengine wanaenda hapo kuingia kwa hizo mochari. Kwa hivyo hapa hakuna mtu atakayeangalia, wao ni wa Mungu. Kwa hivyo hapa watu wasione, watu wanajua matusi sana. Kututusi sisi na familia pia, nafikiri tunasikia aje. Bila alichukia machungu akirushwa na hiyo chopa, ndio tunasikia machungu akitutusi. Tunatutusi maneno mabaya. Na hiyo namwambia tutakutana kwa kitu. 1400. Hiyo ni hoteli. Na hakuna kitu kibaya kwenda kutafuta kuku sokoni za kienyeji, ukuje naye mtu akule hapo. Kwani kwa Songo amekuwa kunguru, amekuwa mwewe, hata anakula kuku za bure hapo. Hatuwezi kubali. Twende kwa soko ikifunguliwa Makindu, tunatuma gari yetu ikatafuta kuku za kienyeji, na anakuja atanifanyia kuku saba.
Nilekee kilo ine. Unakuja unakula unaenda. Kwani wewe ni mwewe? Lazima ulipe deni za hapa na hii hoteli ni ya familia. Lazima ulipe, hii ndio tunategemea. Ile nyingine ya tinga ya pale pale imeshimba pale kwake nyumbani. Mua farm. Ni masaa 191. Ukipiga kwa 8000 utajipigia, utaweka isipo. Pale Portland, tinga yangu imefanya masaa 237. Ukipiga times 8000 per hour utajifanyia hiyo. Mombasa nilimjengea hoteli nikisimamia. I was the residence engineer. Hata kama sijasoma, tunajenga hizi ndio tumejengea. Na mudai milioni 2. Kuna shamba nilimuuzia pale ya pale chini ya Mua pale. Shamba nilimuuzia milioni 4 na pesa juu. Alinilipa imebaki 1300. Hiyo bado hajalipa. Kuna mbao nilichukua Sukimao. Na mwenyewe kila siku ananisumbua. Ila anajenga kanyumba hapo ya 120. Huyu mtu ananidai ajui songo. Bado namdai. So mimi yote namdai milioni 6,344 plus 950 nilipia cash hapo. Kwa hivyo yote ni milioni 7,294. Hiyo ndio bill ambayo unadai sana. Na leo akikufa mimi ndaenda kwa mazishi kuinua mkono niseme huyu kabla hajazikwa pesa yangu iandikwe hapo. Ujue vile familia mtanilipa. Mimi naitwa Kalembe Ndile na mimi sitaki kulaliwa. Na ndio nasema please Songo, remove your knees from my neck from today.